You don't forget the ice, yo. Wah, wah. Yeah, hey. We are sorry. Karibu sana. Mboko tuatuambia, yani, I want to know, like, when ulingia kwenye usani. Yeah, man. Yeah. Ulianza lini, yani ulijua lini, enye mimi, I have this thing and I can ply my trade na uzafanya hii mambo, yani. Nilianza kitamu. Lakini sunajua hapa Kenya, maze, lazima ukwena kidogo, ndo wanze ingia studio. Wezi ingia studio, semati niko na talent. Yes. Juu producer lazima wakule. Oh. Nini ndo tukusikie kidogo. Yeah, as in hata kama uko na talent Kenya, yes. Lazima uko na kidogo. Ju producer lazima akule. Yeah, so mimi nilianza kupiga muziki kitambo but sijai record. Nilikuwa napiga ile bathroom singing. Yeah, so nilianza kupiga bathroom singing. Ndio ndio mimi hitse. So ulikuwa tu hapo kwa shout kidogo. Okay. Yeah, so my first song, yeah, nimefanya August this year. Okay. No, 2020. Mm-hmm. August 2020, yeah. So that was the first time nilipata cash, nikaingia studio, mm-hmm. nikapiga ngoma. So now after hiyo, tuambie how hata ukapata ukaingia kwenye management and how imekusaidia so far. Yeah, maze, I'm managed by this my G and it was Slambo. Sijui kama iko wapi. Big two, shout out two, to Slambo. Two. Yeah. Slambo Zir. Ukiwapo hivyo kijani na unajua nipata. Yeah. Yo Slambo. Yo design. Hapo sawa. So tuambie about Kiongos. Hey, maze, Kiongos. Vibe ya Kiongos. First of all nimesikia unajua nikisikia beat siku hizi hata mimi nimekuwa daktari. Nilisikia tu beat kianza hivi nikajua itasema Mavo on the beat. So big shout out to Mavo. Get kina wala. Yo design. So tell me about Kiongos. So maze Kiongos ni ngoma nimepiga na MG Mbogi Genje. Okay. Mhm. Smardy Militant Guovana. Na Guovana. Alafu Guzman. Yeah man. Mavijana wabaya. Mhm. Kupiga kitu ikaitikia. Mhm. Yeah, so I know sasa mko like under the same stable but yani ndo. What was the experience like for you? Vile umenexplain your history until sasa now umetoa ngoma last year na now you have Kiongos pia. Yani unahisi vipi yani na una plans gani in terms of kuendelea? Hey, after Kiongos. So maze after Kiongos kuna project. Nimepiga na Mavo ngoma karibu 10. Uh-huh. Zimelala kwa studio ya Mavo. Uh-huh. Nimepiga ngoma mbili na kijana wangu anajitanga King Fizo. Uh-huh. Nimepiga ngoma mbili na SQ on the beat. Uh-huh. So as in there are a lot of projects, things. A lot of things coming your way, man. Yes. Yeah, man. And so for you as well, tuambie, yani for those who are just scared Kiongos, ni juu ya nini? Sasa unaona, mm-hmm. Kiongos ni vibe ya ghetto. Okay. Unaona, wase wengi wenye jasikia Kiongos, uh-huh. Either ni waze, ama ni mapunk, ama ni washamba tu. It must be our tattoo too. So either wewe ni mzee, mm-hmm. ama wewe ni punk, mm-hmm. ama wewe ni mshamba. Shamba. Yeah. Okay. Mm-hmm. So that's the vibe that you're rocking with. So ukiambiwa ungependa your dream collab yani ingekuwa na nani msanii wa of course probably ushaifanya because kuna Boge Genje. Yeah man. Hey, so okay, huge thing. My dream collab unajua siezi okay. There is my dream collabo in Kenya. Okay. There is my dream collabo in Tanzania. Uh-huh. There is my dream collabo in the world. Uh-huh. So my dream collabo in Kenya. Yeah. Hey, maze. My G Nyashinski. Nyashinski, checky. If you have a Jabba Huru Garden. Tafadhali, tafutana. Tafutana. Hapa hivi. Tufanya kitu Nyash, by the way. Hey, maze, Nyash. Nyash anajua kupiga mziki. Uwe mse. Come closer. Yeah, you close enough. You break. Usa yungu imeja. Nyash, 2021. Sisi wote tunaomba. Kitu tufanya kitu, jameni. Utatuwara Kiongos. Kabisa, maze. Yes, Tanzania. Hey, Tanzania, maze, sunajua Rayvanny, man. Rayvanny. By the way, kuna you know, the vibe, the Rayvanny vibe. Yeah, maze, Rayvanny anapigianga mziki ingine. Shule. Yeah, mbaya sana. Alafu is the kind of artist anapigianga mziki. Nyata kama ujui mziki, yeah. Uta sing along kwa ngoma zake. Uh-huh. That's the kind of vibe nataka kufanya. Okay. And in the world.
Hey, maza in the world, mimi... in the world, mera sijaifikiria kupiga ngoma na msanii. Sijaifikiria kupiga ngoma na msanii wa nje. Hiyo ni true. Roho usijali. Yeah. So maze, kuna kitu nataka kuclarify hapa hivi. Go ahead. Maze, this name Mboko though. Kila mtu ana akona misconception. Wase wengine wanaona sijui aje. Jina ni Mboko, alafu though. Aha. Ukisikia Mboko though, kwanza fikiria Mboko, unaweza pigwa Mboko. Nimeambiwa niulizwe na Ibra wa Kibra, Mboko gani? Ni Mboko ya Wera, ni Mboko ama ni Mboko gani? Wajua Mboko itategemea venye mtu. Pigwa Mboko. Anyway, ni sawa. Yeah, so mazee lazima utapigwa Mboko hivi na hivi mazee. Yeah. Mboko though, ni jina fulani hapa hivi mazee, ni South African. Okay. But basically it stands for the lion mentality mazee. Mm. Where you have to work hard mazee. You have to work hard. Mm. Uso work hard utaenda kama mademu wa Kikuyu jo. Yeah, so mazee Mboko mazee. Mboko. Yeah. All right, Mboko though. All right, so tunataka kuperformia kiongozi, but before that of course tuambie wasao kupata wapi, yani nataka kujua social media handles pale. Kila place ni it's Mboko though. IG ni it's Mboko though. Twitter ni it's Mboko though. Au FB uta search tu Don Mboko though. Don Mboko though. Alafu YouTube msubscribe. Mboko though pale mazee nimeanza juzi, ma subscribers wako tu pale 6k hawajasonga. Wanafaa kuja wengine mazee. Mazee wapande jo. Hapo sawa. Yeah. All right people, here it is. It is Kiongos Mboko though featuring Mboge Genje. Let's go. DJ.